Hawa wakaniambia, Yvonne Ko, tunampigia simu, anatuambia my sister ako sawa, lakini tunasikia ati kuna mtu amekufia kwa nyumba. Saa ile alifungua nyumba hivi, nikasikia harufu, nikaisha nguvu, nikaona kweli venye tuliambiwa ni kweli, lakini alikuwa anatuambia ako sawa. Auntie alisema ati msijali, Mungu anasema atafukuka. Shairi alifanya hiyo mlangeti, nikapata kai, ni my mom. Na pande hii nyama imemwagika. Na auntie alichapwa na watu wakaulizwa, kwani unasomeaga kanisa gani? Akasema ati wai kanisa Makenzi Shakahora. Hello Tuko family, my name is Kingori Wangeshi. This is not your ordinary episode of my story because this was an incident that was bizarre and shocked the country. A family or a couple was staying with a corpse in their house for 3 weeks. We are in Gatondo to speak to the affected family to understand what transpired and what are their suspicions. Come with me. Majina yangu naitwa Boniface Mungai Mwania. Nimezaliwa hapa Kiganjo ya Gatondo South na nafanyanga kazi ya driver, mimi dereva. Bwana Mungai, tuko hapa siku ya leo kwa sababu ya yale yamepata familia yenu na linakuhusu kabisa, manake yalifanyikia mamako. Kwa sababu sisi ni channel ya familia, tukaona ni vizuri tukutembelee. Tujue ni yepi yalifanyika, kulienda aje, mnaendeleaje, hadi hapa mmefikia wapi. Tueleze ni nini kiliendelea. Haya, mamangu anaitwa Rosemary wa Kenyani. Mayanko ni brother yake na wamefuatana. Sasa kuna wakati Mayanko alipiga simu akaniambia tumeongea na hiyo mama na nataka akuje huku kwangu tukae na yeye wiki mbili. Kutoka hapo tukajitayarisha my mom na my dad, tukampeleka na roho safi juu venye alikuwa amesema tumpeleke wakae na yeye siku mbili, tukaona ni sawa. Tulitoka hapa tarehe 16, tarehe 15. Tarehe 15 tukaenda huko Nakuru na tukakaribishwa, tukapata kuna bibi mwingine. Juu alikuwa na bibi wa kwanza na wachana wawili wakakosana. Hata madhi alikuwa anamsaidia, akamwambia shule mtoto analipishwa pesa ngapi hii na hii. So madhi anamtumia kitu kidogo. Sasa tukitoka hapa tukienda Nakuru tukapata kuna bibi mwingine na akatuambia, akaambia madhi, maisha tati nilikwambia nachokanga sana, natoka job usiku naamka asubuhi kukuja kupika nini. Alikuwa naishi peke yake juu huyo mtoto huyo mkubwa ako majuu, huyo mwingine alioleka huyo mdogo. Unaona Mayanko ako peke yake. Akasema nilikuwa nataka ukuje usalimie huyu bibi. Madhi akasema si uliniuliza nikakwambia oa. Akamwambia ni sawa. Tukapikiwa, tukarara. Tulitoka huko kitu saa 8. Siku ingine tarehe 16. Saa 8 ya mchana. Na madhe akaenda akatoa pesa 2,000, akatuambia hii 2,000 hii ni fare yenu, mjisimamie na hii fare, gari inaendaga inaharibika whatever, unaona. Tukaenda naye mpaka Nakuru town, akahakikisha tumebook na tumeingia gari na tukaenda, na alikuwa akasema wacha nirudi kwa kazi kidogo. Sasa wakati mnatoka Nakuru ilikuwa ni wewe na my dad, hakuna mtu mwingine. Haya, sisi tukaenda nyumbani.
na tukawapigia tukawaambia tumefika, na wakasema hiyo ni kazi ya Mungu, tumeshukuru. Siku ya 3 nikapigia Maadhi, nikamwambia Maadhi, uko aje? Mimi niko poa. Mko salama? Ni sawa. Hii wiki ingine Maadhi akaniambia nimtumie pesa, nikamtumia 15,000. Ndio apikiwe vizuri, kama ni dawa ya pressure mbaiwe. Hata tulikuwa tumemnunulia dawa ya wiki 2. Hivyo walikuwa walisema wakae na yeye wiki 2, tukamnunulia dawa za wiki ngapi? Unaona, juu ya sukari na hii pressure. Tukienda na yeye alikuwa anajipeleka, alikuwa mzuri sana. Kutoka hapo siku nyingine nikapiga simu, ikasema mteja. My sister wakanipigia simu wakaniuliza, Maadhi, simu iko mteja. Nikapigia, wakaniambia pigia niko umuulize ni nini. Unajua walikuwa najua tulikuwa tunaelewana sana. Sasa nikapigia niko habari anako mzuri. Nimepigia Maadhi, simu iko mteja. Akaniambia hapana, ni simu iliharibika. Lakini itatengenezwa. Kumaliza siku 3 tena nikapiga Maadhi, tena iko mteja. Wakaniambia hebu pigia niko umuulize mama wako aje juu simu iko mteja. Tena nikampigia, akaniambia msijali, si tuko na hiyo mama. Mama wako sawa. Huyu my sister mdogo wakiwa na babangu wakamtumia 24,000. Umeelewa? Na mimi nilituma 15. Simu ikasema mteja tena. Hiyo 24,000 ilikuwa ya nini? Yani unajua ako kwa brother yake. Kile kitu anataka, ndio alikuwa anakulanga matunda, ndio anunuange matunda, umeelewa? Na dawa, kila kitu kenye anataka. Kutoka hapo tukimaliza wiki ya 3 tukaambiwa ati huku kwa Niko kuna mtu amekufia kwa nyumba. Mwenye alipiga simu, kuna kazini ya mamangu anaitwa Wamboi. Alikuwa anafanya kazi hapa Koni Kikabura. Wakakosana na bwana yake, akakuja kutembelea aunti. Sasa huyu shosho, unajua ni aunti yake. Akapata kazi huku, wakakaa huku kwa shosho, akajitayarisha, yani akaenda akakoboa huko kambi. Mayani kwa kapigia Wambui simu, akamwambia Wambui, Wahu anasema ukuje anataka kuongea na wewe. Na saa hizo wakati anasema hivyo, nyinyi mnampigia simu iko mteja bado? Bado inasema mteja. Huyu kazini ya my mom alitoka hapa kaenda Nakuru na hakutuambia yoyote. Unajua alikuwa anafaulu ambie mama yake ama watoto wake juu tuko huku. Akatoka hapa akafunga kazi saa 12 akaenda mpaka Nakuru. Nakuru alifika saa 4:30 ya usiku. Akaenda akapata kazini yake Mayanko na bibi yake na katoto kadogo. Akakuja akauliza wapi Wahu, anaambia tu Wahu amelala hapa, lakini akafikiri ni kama kawaida amela venye unajua hata mtu analalanga. Sasa akapata watu 2 na Anko na bibi yake na katoto. Ati walishama waombe. Ati ile maombi alisikia, akasikia ati mwili itafukuka kesho saa 12. Wambui akastuka. Wambui akaambiwa kuja uone wa your cousin. Ati wakamfungulia hiyo room. Akapata Maadhi amekufa na hakukufa jana ama
Naona ati akapata mahali ako na tunyamanyama hii dudu zinatokanga kwa mwili. Wabui akalala huko, akaamka asubuhi, akapigia brother yake, akashindwa kutuambia. Umeelewa? Lakini hata yeye alikuwa anajaribu kupigia mahali, bado simu inasema mteja. Lakini kazini yake ikimpigia simu anamwambia wahu ako sawa. Na mimi nikipiga simu anasema ako sawa. Sasa Wabui alipigia brother yake. Naye brother yake akapigia brother ya mamangu. Naye brother ya mamangu akakuja akasikia hiyo story na akatupigia simu sisi wote. Tukakutana pale kazini. Kuna kazi tunakuanga nayo hapa. Na mimi kwa bahati mzuri sikuwa kazi. My sister akanipigia simu akaniambia, bro, uko wapi? Nimefika hapa Kikajo. Mimi naishi hapa Kimbo ya Ruiru. Akaniambia, hebu kuja na uharakishe. Nikasema sawa. Tena niko akanipigia. Mugai uko wapi? Niko hapa. Sikuja na niwe tunagojea. Tena auntie akanipigia. Nikaona hapa kuna kitu imefanyika. Nikajua huyu ni my mom. Ready? Ni mgonjwa. Sasa hawa wakaniambia Yvonne Kawira tunampigia simu anatuambia my sister ako sawa, lakini tunasikia ati kuna mtu amekufia kwa nyo. Wewe mpigie simu umwambie kuelezea vizuri juu nyinyi ndio mnakuanga free na yeye. Nikatoa simu. Nikampigia. Anko habari. Mko aje? Tuko salama. Ni nini nasikia ati kuna mtu amekufia huko kwa nyumba, ni nani huko kwako? Akaniambia hapana, wachana hao mshene ya watu. Hakuna mamako ako sawa. Na watu wa kwetu wakapunguza akaona tulikuwa tumeshtuka sana. Mimi nikapigia auntie. Nikauliza auntie habari mzuri. Unajua ni nani? Hapana ni Mungai. Kuna story nimesikia na nimeshtuka sana. Nimesikia ati kuna mtu amekufia huko kwenu. Kwani mamangu alikufa? Akaniambia hapana Mungai, mamako ako hapa. Nikamuuliza ako wapi? Ako hapa. Anafanya nini? Amelala. Kwa bahati mzuri nikamwambia fanya hivi. Ende umwamshe, umgonge amke, umpatie simu. Juu yake bado inakuanga mteja. Auntie akakata simu. Nikafikiria ameenda kumwamsha, unaona? Mimi kutoka hapo tukagoja kitu dakika 10. Hao watu wakaniambia, bado hajapiga. Hebu piga tena. Kupiga imesema mteja. Ya auntie yako sasa. Hiyo auntie. Unajua lazima nimpigie nimuulize kwani hujamwamsha? Simu ikasema mteja. Anko ikasema mteja. Tulikuwa tumeongea na Anko saa hiyo na niongea na bibi yake. Haya, watu wa kwetu nikawaambia, mbona wamezima simu wawili? Kwa hivyo hiyo maneno ni ukweli. Hata tulikuwa tumetaganyikiwa. Hata tulikuwa tunataka kwenda kulikuwa kitu saa 1:30. Nikawaambia hii ndio gari yetu. Tuweke mafuta tuende bio. Tukasema acha tuende saa 8 ya usiku. Nikawaambia hiyo masaa ni sawa juu hapo ni masaa 3. Kutoka hapo tukaenda tukiwa watu 14 gari nishani mzima. Mkajaza gari. Sasa mkajaza gari mkiwa familia. Brother za mamangu na watoto wake na sister wake. Auntie na my uncle na my father na sisi. Tukaenda. Tulifika huko saa 11 na dakika 40. Nikawaambia hawa wako huku kwa nyumba. Tukaona madirisha mastima siko. Nikawaambia hawa wako huku. Nikapigia my uncle. Hakuchukua simu. Tukasikia imeingia. Nikawaambia imeingia. Lakini tukikuja bado tulikuwa tunajaribu kupiga usiku. Unaona? Ikaingia. Hakuchukua. Mara ya pili hakuchukua. Mara ya 3 akachukua. Juu ya ile machungu nilikuwa nayo, hata sikumsalimia.
Nilimwambia anko kuja unifungulie gate. Akaniuliza ati, nikamwambia kuja unifungulie gate, niko hapa kwako nje. Akakata simu. Tukikaa kidogo tukaona bibi yake amechungulia. Anafanya hivi aone kama ni ukwe. Nikaambia auntie hiyo ni auntie. Kukaa kidogo tukaona mayani niko naye anashughuli. Nikamwambia huyo ni aniko. Tukakaa kama dakika 40 saa 12:15 bado hajatufungulia gate. Hawajakuja kufungua. Hawa wakaniambia mpigie. Saa ile nilitoa simu ndio nimpigie aniko nimuulize kwani ni nini ufungui. Nikasikia amefungua mlango, akakuja polepole. Venye alitembea tukaona mambo iko sawa. Juu vile alikuwa anatembea tunaona hii maneno anga ni ukweli. Watu wakasema hii maneno naona kama ni ukweli, lakini haya akakuja akafungua hii gate, akatuambia Mungai, karibu sana, karibuni. Akatuambia karibu. Haya tukamfuata. Tukaenda mpaka kwake. Unajua mimi nimeishi huko muda kiasi. Nikiwa secondary, nikitoka huko Uganda, nilikuwa napitia kwake nakaa kama siku 4 naenda home. Saa ile alifungua nyumba hivi, nikasikia harufu. Nikaisha nguvu, nikaona kweli. Venye tuliambiwa ni kweli, lakini alikuwa anatuambia ako sawa. Watu wa kwetu wakaanza kulia. Sita za mamangu wakaanza kulia. Kwa hivyo kila mtu ambaye alikaribia pale alikuwa anasikia hiyo harufu, alikuwa anahisi harufu. Venye tuliambiwa kuna mtu amekufia kwa nyumba, si ndio harufu sasa. Tukaingia kwa nyumba, alikuwa akatupea viti. Tukaingia huko, tukakaa chini. Alikuwa akasema hiyo mama anaitwa Mama Biti. Mama Biti tuombe wageni wetu wamekuja. Akaomba vizuri sana. Kuna wakati alisema ati mwenye amekufa Mungu anamuonyesha atafukuka. Tukamwambia hapana, wewe wapi masista zao? Wakasema wapi my sister, na mimi nikasema wapi my mom. Alikuwa akasema ni nini Mungai? Nikamwambia hapana, tumekuja juu ya my mom, ako wapi? Sasa akatuambia amelala hapo. Bibi yake akakuja akatufungulia, si tukamfuata. Unajua nilikuwa najua kwenye alikuwa analala. Sasa auntie alikuja, nikaona mahali ndio huyu amelala, lakini mlangeti unaona hii mlangeti. Auntie alisema ati msijali, Mungu anasema atafukuka. Shairi alifanya hiyo mlangeti hivi, nikaona nywele ya mamangu kuna ile design alikuwa anatengenezwa. Nikapata guy in my mom. Na pande hii nyama imemwagika. Masita zao wakapiga duru. Wakati nilitoka kwa hiyo bedroom, nikapata mayani kwa amesimama pale kando wakiwa na bibi yake. Nikauliza mayani kwa wewe umeua mama yangu we. Tumekuletea mamangu na my father akiwa sawa, tena tumemkujia tena amekufa. Nikamuuliza mayani kwa mbona umefanya hivi? Anatuambia hapana, msijali ati atafukuka. Tukaona huyu kichwa yake si mzuri na tulishangaa sana, lakini maneno yote ni bibi yake. Huyo bibi wa pili? Watatu. Alikuwa watatu? Yeah. Wa pili wamezaa na kijana Kanyoni wa huku. Sasa baba ya niko babu yangu wakakosana, sasa akaoa huyu watatu. Nikauliza auntie, ni nini mbaya na nyinyi? Mnakaa kwa nyumba
na hii harufu yote, na mtoto hiyo katoto kalikuwa kana shida kakilia huko, na mtoto akiwa hapa sasa sisi tukakashirika, tukaenda nje. Bado hawa anti bado wanapiga duru. Wakaenda kwa polisi Pondeni, inaitwa Pondeni police station, hiyo police station. Tukakuja na askari, wakasema msikubali hao watu watoroke. Tulifunga mpaka Kinya gate. Nao hao watu wengine nyumba 10 na nini wakakuja wakauliza ni nini huku kwa Kanyoni. Walikuwa wanajulikana hapo na watu walikuwa wanampenda sana Kanyoni, alikuwa huko anajulikana Kanyoni. Nini kimefanyika huku kwa Kanyoni? Watu wanasema aenda uone vile amefanya sister yake. Ati huyo ni sister yake. Watu wanakuja, wanaona, wanapiga duru. Sasa askari wakakuja na CID. Mayani kwa kaanza kupigwa na watu. Lakini sana sana watu walikuwa wanasema Kanyoni acheni na yeye, huyu ndio tunataka atuambie mbona amefanya hivi. Anti akachapwa. Tukamuuliza wapi simu ya mamangu. Akaenda akatutolea na document zingine madhi alikuwa amebeba na sisi hatujui, na my ATM. Tukashangaa. Zilikuwa documents za nini? Kuna tumashabashaba hivyo. Hii mashabashaba watu wana nini. Na my ATM zote zake, alikuwa na ATM ngapi? 4. Tukapewa hiyo document zote na kitambulisho yake, na tukapewa simu. My sister huyu akafungulia simu, akaona iko sawa na imejaa moto. Huyu mtoto wake walikuwa naishi na yeye hapa, huyu mdogo. Tukamuuliza, mbona mlikataa kutupigia simu? Hata mimi nimeshangaa, nimeona hii maneno. Hata mimi nimeshangaa, sijui nini babangu amefanya hivi. Akaulizwa, simu ya anti kwani kuliendaje? Ati ilianguka kwa maji. Tukamuuliza, unasema ilianguka maji, hii ni nini? Hii ni simu na iko on. Huyu my sister wanajua pin ya madhi. Wakaenda direct kwa M-Pesa. Wakapata madhi alikuwa anatoa 200 kitu siku kama wiki moja, lakini hakuna message nyingine. Sasa ndio tulikuwa tuende kwa cyber, tutolewa statement kutoka saa ile tulimpeleka Januari tarehe 15 mpaka siku ile tulimwendea. Juu tujue hii pesa hii yote alipeleka wapi. Balance ilikuwa inaonyesha nini? Ilikuwa inaonyesha 600. Ulikuwa umemtumia 15,000 na anatumia 24, hiyo ni 39. Na alibeba pesa, kuna pesa alibeba kitu 40,000 akienda huko. Yote sasa ni 79. Yote ni 79. Yeah. Lakini tukasema tuenda tutolewe statement ndio tujue hii pesa silienda wapi. Juu balance inaonyesha ni 600, hakuna pesa ingine. Askari wakakuja, wakabeba mamangu. Tukalia, tukaona ni kweli ndio huyu amebebwa na amewekelewa kwa gari. My uncle na bibi yake wakashikwa. Katoto kadogo kalishikwa mkono na nyumba 10. Lakini walikuwa na kahoja kuliendaje, lakini katoto kadogo, lakini kanashtuka. Lakini kalisema ati mamu walikuwa nataka kushiba shimo wapi? Hapa nje. Juu tukaona wakati aliona tumejua, wakati tuliingia kwa hiyo nyumba, hata tulikuta wamekunywa chai na mkate pale. Na walikuwa wamejitayarisha na mtoto akaoshwa vizuri. Kwa hivyo walikuwa nataka kutoro. Juu alisikia tukisema haina shida, lakini tutajipanga kesho tukuje. Kwa hivyo alifikiria tutakuja kesho mchana. Kwa bahati mzuri sisi tulienda usiku. Hata tukitembea simu zao zilikuwa mteja, kwa hivyo hakujua kama tunaenda. Sasa hapo ndio tuliambia Mungu asante, na tukasema tukashukuru.
Juu mamangu hata saa hii nukulia tungelia. Wangeenda wamshike hapo huyo mtoto alikuwa anasema tu alikuwa anataka kushiba shimo pale. Kwa hivyo ni kumaanisha walikuwa wanataka wamshike hapo na watoro. Haya, askari wakakuja. Tukapeleka mamangu moshari inaitwa Nanex huko Nakuru town. Na mayaniko akashikwa akapelekwa polisi. Tukakuja tukaandikisha maneno yote statement na tukapewa barua ya kutoa mamangu huko tumlete hapa KU. Na auntie alichapwa na watu wakaulizwa, kwani unasomeaga kanisa gani? Akasema ati ni wa Catholic. Akachapwa akaambiwa Catholic haifanyangi hiyo tabia. Wewe utatuelezea wewe ni wa kanisa gani? Akasema ati ni wa kanisa Makenzi Shakahora. Akaulizwa hao watu walikuja, hao watu wawili mlikuwa mkiomba wako wapi? Sasa unajua lazima aelezee serikali hao watu ni aina gani, na walikuja huko ati waombee mamangu afukuke. Lakini huyu auntie, huyu cousin ya mamangu aliniambia ati walikuwa naomba wanasema fafa hivi tuliguru, walikuwa na shida wakisema hivyo. Ati na ile magongona aliona inafanywa akashtu. Asubuhi ndio alienda akaonyeshwa akaambiwa usijali atafukuka. Ndio alijitayarisha akatoroka. Ni nini hiyo walikuwa wanafanya? Ni mambo gani hayo walikuwa wanafanya ili akashtuka? Juu unajua hata yeye anaogopa hajakuja, lakini mama yao walikuja huku jana na brothers yao na yule brother yake mdogo mwenye alitupigia simu. Umeelewa? Sasa anaogopa kukuja huku. Juu tulikashirika, juu tuliambia mzazi wao mbona akienda huko mbona hakutupea ripoti. Umeelewa? Sasa anaogopa kuku. Lakini mimi nilimpigia simu, hata yeye alizima simu. Nilimpigia simu ikaingia, nikamwambia hebu nielezee venye ulitoka hapa ukaenda kwa your cousin. Akaniambia hiyo maneno yote, ati venye ile magongona ilifanywa sijui nini, lakini simu yangu ikaiza moto. Lakini atatuambia atueleze ile magongona walikuwa nafanya. Juu tulikashirika, hata tulikuwa tunasema hata ni wa masomo gani. Juu alitoka hapa, hawezi ambia mama yake, na hawezi niambia maapigie sita za madhi ama brother za mamangu. Sasa kutoka hapo, ngoja kidogo. Na huyo anko yako wewe ulikuwa unajua anasoma kanisa gani? Nani? Aniko ni wa Catholic. Aniko ni wa Catholic. Bibi yake ndio hujui sasa huyo aunti yako? Bibi yake ndio alichapwa na raia akasema ni wa hii kanisa yao ni ya Makenzi hiyo Shakahora. Lakini tuliona ni ukweli juu mnakaaji na hiyo harufu yote ya wiki 3 na mnakula chakula huko, mnakunywa maji huko, mnaogea huko hiyo wiki 3. Hata kwa nyumba ukiona paka ikufirie kwa nyumba, mtu anatafutanga hiyo paka mpaka nini? Hiyo panya mpaka muitafute kwenye iko mnaiona mnatupa. Sasa hii mwili mzima angetuambia mamangu kuna mahali amefika hana nguvu, amegojeka, nimempeleka hospitali. Ama tumuende tumpeleke ile hospitali tumezoeanga kumpeleka. Sasa niko bona tukimpigia hiyo wiki yote anatuambia mama ako sawa. Hata saa ile tulienda alikuwa anatuambia ati ako sawa msijali. Hata mkitaka tukamuuliza unataka tukuje? Hata mkitaka kukuja kujeni. Tukaona ni ukwe. Kwa hivyo mayani kwa hawezi achilia mamangu juu walikuwa hapa. Hata zili zao wawili ndio wanajua. So tulisema haina shida. Tukasema acha tusike mamangu, lakini Mungu alifanya vizuri juu kuna mtu anatorokanga anaenda mnamtafuta miaka nenda rudi hamuone. Afadhali uone mtu amekufa muone ndio huyu kuliko atoro.
Juu tulimpeleka juu ya mayanko. Juu mayanko walikuwa wanapendana sana. Hata sisi tulishangaa juu. Tukimpeleka tulikuwa tunampeleka juu ya mayanko. Lakini ni kama huyo auntie, ni kama alikuwa anataka shita yake ndio afanye hiyo magongo na hiyo ya mashetani. Ni kama ni hivyo tu. Hata niko hatujui kama aliingia kwa hiyo masomo, aliingizwa kwa hiyo masomo hatujui. Mbona walimnyang'anya simu na wakazima. Sinaona ndio tusijue imane. Halafu Pesa mlipata ilitolewa na nani ama ilienda wapi? hiyo pesa bado hatujaangalia juu ya hii maprocess. Unaona hii? Wacha tushike mama yangu. Ndio hii kidoda isha. Kutoka hapo ndio tuchukue hii step ya simu ya madhe. Tujue hiyo pesa ilienda wapi, alikuwa anatolea wapi. Jana niliona habari kwamba wakati postmortem report ilitoka inasema kwamba alifariki kwa sababu ya kukosa chakula. Na umetaja mambo ya Shakahola na kule watu walikuwa wanajifunga hadi kifo. Unaona kama ni hiyo mambo imefanyika pia kwa mamako hapa Nakuru? Najua hata akifanyiwa postmortem kwa tumbo yake hakuwa na ngoro na mahuri, hizo vitu hakukuwa. Hakukuwa na some parts, some organs za mwili. Tuliona daktari alituambia juu ya kukaa hivyo sana shilisha shikamwagikia huko kwa nini. Na ile madawa alikuwa anakunywa ya sukari nini whatever. Pole sana Bwana Mungai na familia yenu na yako. Sasa wewe ndio umeachwa na babako muweze kuongoza hiyo familia ya yenye ilikuwa pia na mamako. Tuko family, it is never easy to do some of these interviews, and especially when a family is grieving, and we are here so that we can also support them through you. And right now I'm seated with the daughter atueleze kuhusu historia ama wasifu wa mwenda zake ni mpenzi wao mama yao Rosemary Wahu. Tutaanza kwa jina lako tukujue zaidi. Naitwa Anne Wanjiru Mwania. Na wewe ni mzaliwa wa ngapi kutokana na huyu mama Rose? Mimi ni msichana wake na mimi ndio wa mwisho. Tuko watatu. Hebu tueleze mood katika familia iko namna gani na attitude yenu ni gani towards your uncle mwenye alifanya haya maneno, ama tuseme hiyo familia ya your uncle, because ni yeye na bibi yake. How is the mood in the family na mnachukuliaje huyo uncle? Tunamchukulia vibaya juu hatukuwa tunadhani hiyo kitu inaweza fanyika. Hata mamake hakuwa nadhani hiyo kitu inaweza fanyika. Juu hata akienda hakuwa hiyo kitu inatusubua by the way. Juu hiyo hata ikifanyike hivyo hatukuwa tunafikiria ati alikuwa anaweza fanya hivyo, anaweza ua mamangu. Hatukuwa tunafikiria kitu kaa hiyo. Juu hata wanaichukulia kama tunaweza jua haki ya nini mamangu alikufa aje. Juu hata kama ni chakula anasema ni chakula, unajua hata wanaweza mnyima chakula. Juu hata simu kusema mteja na tunabii imeharibika, ni simu wamemnyang'anya. Juu hata kama ni chakula anaweza hana nguvu ya kwenda kwa nini kwa jiko aende apike chakula. Labda hata walikuwa wanamwambia wampe chakula wanakataa. Juu hiyo ni kanisa wamejiwekelea na mama hakuwa. Hata akienda tuko tunafikiria kuna mabukaa hiyo inaweza endelea. Ati ama kuko na kanisa kama hiyo ama anaomba ako na mambo hiyo ya kuomba sijui Sakahora hiyo hatukuwa tunajua. Juu kama tungejua hangeenda. Juu hata mimi mama akienda nilikuwa nimemwambia juu ya kushida ukienda huko ni mbali sana na unakunywa dawa za pressure na zikiisha. Kaniambia hapana lazima niende juu hata nimekaa miaka mingi sana kama sijaenda wapi huko kwa brathangu. Allow me to ask, unaona kama walimtoa kafara? Ni kama kulingana na huwezi kaa na mtu kwa wiki. Ni kama juu hata huyo bibi akiomba saa hizo alianzia na kitu ya kusema kutoka siku 11, date 11. Tukashindwa date 11. Nikaangalia simu hata sikuingia kwa nyumba mimi. Juu nilikuwa nastuka. Date 11 kuangalia mpaka saa hizo ilikuwa date 6. Hiyo ni kama mwezi mzima.
Kwa hivyo wamekaa na yeye kama hata si wiki 3 hivyo, inaambia ni kama mwezi mzima kutoka date 11 mpaka date 6. Unaona hiyo ni wiki 4. Kukaa na mtu kaa huyo kwa nyumba, si kunaonekana ni kama kitu ilikuwa wanafanya. Juu hata hivyo daktari alisema huko kwa postmortem hiyo kitu imekosekana, hata kama juu hakuwa amemwagika kila mahali, ingekuwa imetolewa wapi? Unajua unaweza jiuliza maswali zingine, imetolewa wapi? Juu kwenye amemwagika ni kichwa, lakini huku kwingine hajamwagika hivyo. Tulikuwa sasa tunafikiria ati juu alikuwa amefunikwa mpaka hapa. Wanafunuliwa tu kichwa ndio imemwagika. Lakini huku hakujamwagika. Sasa tunashindwa roho imeenda wapi? Na huku hakujamwagika. Unaweza jiuliza maswali zingine. Sio ni kama kitu alikuwa anamfanyia. Poleni sana kwa yale yaliyowapata, na tunatumai kwamba familia kubwa ya Tuko itashirikiana na nyinyi mnapotembea katika hii safari ambayo ni nzito sana, ni ya kushtua, ni ya kuogofya, na haswa wakati imefanywa na mtu aliye karibu na nyinyi sana. Tueleze jina lako. Ninaitwa Joseph Mogai. Na hiyo ni bibi wangu amekufa. Tumeelezwa na kijana wako kwamba ulikuwa mmoja wa wale walimpeleka Nakuru. Ulikuwa na matarajio kama haya ama ni nini kilikuwa kiliendelea hadi mambo yakafanyika hivi? Sikuwa tukielekea hiyo mambo. Tulikuwa tumpeleka kwa brother yake. Aende amuone na makae wiki 2 arudi hapa. Hata ni biashara sana. Wakati mlianza kusikia ripoti kwamba kuna mtu amefariki kwa ile nyumba ambayo mlipeleka bibi yako, mama ya watoto wako, uliamini anaweza kuwa ni bibi yako? Hatukuwa tukiamini, sababu tukitoka huku tulikuwa tumchukue turudi naye akiwa hai, lakini kufika huko tukakuta amekufa. Ni hatua gani mtachukua kama familia? Manake huu ni mtu wa familia, amewatendea hivyo, mtachukua hatua gani? Sasa hatua inaweza kuchukuliwa. Sisi hatuna hatua mbaya sana na kijana wetu, lakini serikali ndio itaamua. Sasa wako mahakamani, wako ndani, na bado kupelekwa kotini. Wanaweza kupelekwa wiki nyingine, wanaweza kupelekwa kotini. Hatujui wamechukua hatua gani. Swali la mwisho, ni pengo gani ambalo bibi yako ameacha katika maisha ya familia yako? Sisi tumewachwa na watoto, nilikuwa na watoto 3. Niko kijana Mungai, Siro, Gadoni, na sasa mimi. Sasa tutaendelea na maisha na mbele. Hatuwezi kurudi na nyuma. Tutaanza kwa jina lako na una uhusiano gani na mpenzi Rosemary? Jina langu naitwa Dorcas Waithera Kanyoni. Huyu sister yangu ni ule niko nyuma yake. Na sasa huyo sister yangu siku ile anataka kwenda Nakuru, alinipigia simu. Akaniuliza, my sister uko wapi? Nikamwambia niko job. Akaniambia kuja kwangu, funga kazi ukuje kwangu. Niko na mambo ninataka kukueleza. Mimi nikafunga, nikaenda, nikamkuta kwake amekaa nje. Akaniambia mimi napigiwa na brother yangu simu, ninataka kwenda. Nikamwambia utaenda leo ama kesho? Akaniambia nitaenda kesho. Nikamwambia ukweli uende ukae ama utakuja? Nitaenda wiki 2 alafu nikuje. Nikamwambia hakuna shida. Alikueleza ni mambo gani alikuwa anaenda kuelezwa kule? Ati aliambiwa huyu brother yangu ameoa, aende akasalimie huyo bibi yake. Hilo jambo limekuaffect namna gani wewe? Imeaffect vibaya sana, kwa sababu akichukua sister yangu hakutuambia anaenda kumuua. Sasa tukiambiwa ameua tunasikia vibaya sana. Mimi nasema asante kwa Mungu kwa sababu tuliona huyu sister yangu. Na ninasema asante kwa sababu watu wa Nakuru wanatuchika vizuri. Hata polisi wanatuchika vizuri kwa sababu wanatuambia kujeni, hiyo maneno yote tutakuwa na yeye.
na wakatusika vizuri. Mimi nasema asanti, kwa sababu hii mtoto huyu sister yangu tumemchika, tunamuona hakutoroka, tunachika wote, bibi yake na brother yangu na sister yangu tulimchika, tukamuona. Sijui ni nambari gani mnatumia kwa sababu ya mipango ya mazishi ambayo unaweza peana hapa wale watu ambao wanatazama, manake si kupenda kwenu ama kwa mamako na si ugonjwa. Mmoja anaweza tusaidia, namba yangu ni 0724 58 40 45. 0724 58 40 45. Italeta Boniface Mungai Mwania. Asante sana Mungai kwa wakati wako. Poleni sana. Pokea rambirambi kutoka kwa familia kubwa ya Tuko, na wataendelea kuwashikilia kwa njia moja ama nyingine. Preparations to rest Rosemary are in high gear. And as grief lingers around this homestead, so do unanswered questions as to what happened to their kin and caused by one of their own. This has been my story right here on Tuko. My name is Kingori Wangeshi. Keep watching.